Kichwa cha somo kinasema kutenda mambo kwa bidii. Tunapata habari hizi kutoka kitabu cha Warumi 12 mstari wa 11. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Bidii maana yake ni kufanya jambo daima bila kukata tamaa mpaka uone matokeo ulio yatarajia yakitimia. Neno bidii tunatakiwa tulichukue umuhimu wake. Sifa ya mtu wa bidii ni mtu wa maono, na ndio maana hayo maono yanamsababisha kuwa na bidii. Sifa ya pili, sio mtu wa lawama, sio mtu wa kulaumu kwamba sijafanya hiki kwa sababu fulani, na yuko tayari kuona pale ambapo kuna pengo yeye anaweza kuingilia kati na bila kulaumu. Sifa ya tatu ni mtu wa maombi ya bila kukoma, ili kile anachokiona, yale maono anayoyaona, anaomba lazima yatimie. Mtu huyu anakuwa ni mnyenyekevu kwa Bwana wake. Anaweza kuwa mtu ameajiriwa, atakuwa mnyenyekevu kwa bosi wake. Anafanya kazi kwa bidii kusudi asije akamkwaza bosi wake. Tukinyenyekea, na hiyo maana ya kufufuka kwa Kristo Yesu. Maana alinyenyekea mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Akishashuka pande za kuzimu, akainuka, akatufanya kwa wake. Mungu ni Mungu wa bidii. Mungu wetu sio mvivu. Anasema awali wala sinzi. Wewe kila sisi wachache tu hapa, ukipeleka hoja zetu zote anazifanyia kazi. Ni dunia yote, mpaka na samaki nao wanamlilia. Mungu ni Mungu wa bidii. Sasa kama wewe utakuwa mvivu kufanya kazi yake, kufanya kile ambacho nabii anakuagiza kufanya, maana tayari haujafaa kwa Bwana Yesu akuwahi kuwa mvivu. Ana sifa ya mtu anayetenda mambo kwa bidii ni mtu asiyekata tamaa. Yaani fanya ufanyavyo, anachojua lazima itakuwa. Na hii tunaiona kwa Bwana Yesu mwenyewe. Alikuwa sio mtu wa kukata tamaa, akanyenyekea mpaka msalaba. Aliona lakini akakubali. Ndio maana siku ile akawachukua wale 12. Hapo alipofika akatenga kundi la kwanza akaliacha, akachukua 2 watatu, nao akawaacha. Alafu Biblia inasema akaenda kama umbali wa kurusha jiwe, akakaa peke yake. Usiku kucha anakesha, anaomba, bali ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, isipokuwa si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yangu. Biblia inasema akaomba mpaka jasho la damu. Lakini sisi kuomba hata jasho la kawaida litokee. Sisi kuomba tu maombi tena ya kwetu wenyewe, kwa shida zetu wenyewe, kwa sababu tumelala njaa, tumekosa mbuzi, tumekosa mkate, wala jasho halitoki. Lakini huyu kwa ajili ya bidii anafanya mambo kwa bidii, maombi kwa bidii, bila kukata tamaa, jasho la damu. Akarudi akaomba, mpaka sasa bado tumelala tu. Ombeni msije mkaingia maji. Akawaacha. Akafikiri hiki alichowaambia watamuelewa. Wako wasiokuwa na bidii wakalala tena. Mwenye bidii akaendelea na bidii yake. Ndio maana kwa kwamba mtu mwenye
bwana huyu. Waheshimiwa wakalala usingizi tena. Yeye akaendelea na nini? Alipotoka kula kuja, sasa mbona mkuombe?